Kwa wale waliokuwa wakimchukulia poa striker wa kimataifa kutoka Ivory Coast, Freddy Michael Kubla. Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changio walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu, tutakupa taarifa upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666. Basi bila shaka mchezaji huyu atakuwa amewatega. Ndiyo, ni kwa sababu gani? Kule nchini Zambia kulifanyika sherehe za kuhitimisha msimu wa 2023-24. Katika hafla hiyo, wachezaji kadhaa waliofanya vizuri walipatiwa tuzo zao, na miongoni mwao alikuwa ni Freddy Michael Kubla, striker wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, lakini amepata tuzo ya kuwa ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia kutokana na mabao 14 aliyoifungia klabu aliyokuwa akichezea awali ya Green Eagles. Freddy Michael Kubla, kama itakumbukwa vizuri, huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye Julai 18 mwaka huu ndipo atatimiza umri wa miaka 26. Urefu wake ni futi 6 na inchi 2 plus. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Alisajiliwa na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo. Wakati akitua Simba kule nchini Zambia katika klabu yake ya Green Eagles, alikuwa yeye ameshacheza mechi 18 kati ya mechi 20 ambazo klabu yake ilikuwa imecheza. Kwenye mechi hizi 18, Freddy alikuwa amefunga mabao 14, lakini pia ametoa pasi za mabao 4 akichangia mabao 18 kati ya mabao 24 yaliyokuwa yamefungwa na klabu yake ya Green Eagles wakati yeye akiondoka kule nchini Zambia kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Utaona vizuri hapa mchango huu wa mabao 18 kati ya mabao 24 ya timu yake ya Green Eagles, ukiweka katika asilimia utaona ni zaidi ya asilimia 70 ya mabao yote ya Green Eagles yeye ndo alikuwa anahusika. Kwa hiyo wakati akitua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa ndiye top scorer, ndiye anayeongoza kwa mabao katika ligi kuu ya Zambia. Na sasa baada ya ligi kuhitimishwa ya Zambia, bado Freddy Michael Kubla amekuwa kinara upachikaji mabao. Na ikumbukwe ligi kuu ya Zambia kuna timu 18. Timu 18 maana yake kila timu hucheza mechi 34. Sasa yeye wakati akiondoka klabu yake ilikuwa imecheza mechi 20. Yeye akiwa amecheza mechi 18 akikosa mechi 2. Lakini hizo mechi zilizosalia za timu yake ambazo ni 14 ili kuhitimisha msimu, lakini pia na klabu nyingine katika ligi kuu ya Zambia, mechi 14 wachezaji wote hakuna aliyefunga mabao kumfikia Freddy Michael Kubla kwa idadi hiyo ya mabao 14. Kwa hiyo unaweza kaona alikuwa na msimu bora sana kule nchini Zambia, ambako alicheza mechi chache lakini bado akaibuka kuwa ndiye top scorer, ndiye aliyetoa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora katika ligi kuu ya Zambia. Lakini alipotoa nchini, nini kimetokea? Katika mechi za awali baada ya kutoa katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Freddy Michael Kubla alianza kwa kusuasua. Maneno yakawa mengi, baadhi ya mashabiki wakiwamo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakitilia shaka juu ya uwezo wake katika kufumania nyavu. Wengine wakaenda mbali zaidi kwa kuona kana kwamba wamepigwa. Ndiyo, kwamba mshambuliaji huyu kutoka klabu ya Green Eagles, mchezaji huyu ambaye ni raia wa Ivory Coast, hakuwa na kiwango kile kinachoendana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika kutumia nafasi. Ikumbukwe Simba kwa mfumo wake wa mara nyingi golikipa, walinzi wanne, halafu viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Freddy yeye hucheza zaidi eneo hili kwa sababu ni mshambuliaji kinara, ni namba 9. Urefu wake na miguu yake mirefu inamfanya kuwa na uwezo mkubwa wa kuwini pia mipira ya juu, tunasema ile aerial duels.
katika kuhakikisha anafunga. Lakini wakati mwingine asipofunga anatengenezea nafasi wengine ili waweze kutumia nafasi hiyo, kwa sababu umbile lake mnara, towering presence, huwafanya walinzi wa timu pinzani wapate wakati mgumu. Tofauti yake tu moja, kasoro yake ni moja kubwa. Fredi hana kasi. Fredi si aina ya mchezaji ambaye wa kukimbia kushoto kulia kwenda nyuma mbele, la hasha. Yeye anakuwa ni hatari zaidi kwenye box. Tunasema fox in the box. Ni aina ya washambuliaji ambao ni mapocha, ni wezi, ni wazuri wa kutumia nafasi pindi zinapopatikana. Sasa pengine pale mwanzoni wakati akitua Simba hakupata wachezeshaji wazuri kulingana na uwezo wake kupachika mabao, lakini sio mzuri katika kutafuta hiyo mipira ili afunge mwenyewe. Kwa kiasi fulani labda ilichangia kuanza kwake kwa kusuasua. Ni kwa sababu gani? Kadri mechi zilivyochanganya katika ligi kuu Tanzania bara mpaka zinahitimishwa, Fredi alikuwa amecheza mechi 17 kwa ujumla. Kwenye mechi 17 Fredi akawa amecheza kwa dakika 887. Unaweza kaona ukigawanya vizuri dakika 887 kwa kuzingatia kwamba mechi moja ni dakika 90, ukagundua kizigawanya yeye amecheza wastani wa takriban mechi 9 plus, ukichukua dakika kulinganisha na dakika 90 ambazo ni dakika zote kwa mechi moja. Kwa hiyo mechi 17 lakini dakika 887. Yes. Nini kilichotokea? Katika dakika hizi Fred Michael Kublan akapiga mashuti 23, mashuti 10 yamelenga lango, halafu akapachika mabao 6. Unaweza kaona ni kwa namna gani alitumia nafasi aliyoipata vyema. Ukiangalia tuna kitu tunasema conversion rate. Goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, utagundua ni kwamba katika mashuti 23 aliyopiga, kufunga mabao 6, conversion rate yake utagundua hapa ni 26%. Idadi hii ilimfanya Fred Michael Kublan amalize msimu katika ligi kuu Tanzania bara akiwa mchezaji wa pili kwa kutumia nafasi vyema Simba nzima. Ni kwa sababu gani? Kinara wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kutokana na mashuti au nafasi zilizopatikana ni Jabaleke, ambaye aliondoka Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, na maingizo mapya yakawa ni pamoja na yeye Fred Michael Kublan, ni pamoja na kina Babacar Sarr, lakini ni pamoja na Pa Omar Jobe ambaye naye ni mshambuliaji. Kinara huyu Jabaleke, Baleke yeye ndani ya Simba ambapo aliondoka wakati wa dirisha dogo, hivi sasa anacheza soka la kulipa kule nchini Libya katika klabu ya Al Ittihad. Alikuwa amecheza mechi 9 Baleke. Dakika ni 443. Kwenye dakika hizi Baleke akapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 19, 14 yakilenga lango, akapachika mabao 8, akatoa pasi saidizi ya bao 1, akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 waliofunga Simba mpaka kufikia mwishoni mwa ligi. Sasa ukiangalia conversion rate, yani nafasi namna alivyozitumia Baleke, utagundua kwa mabao haya 8 aliyofunga katika mashuti 19 aliyopiga, ukizidisha kwa 100 utapata ni around 46% conversion rate. Hiki ni kiwango cha juu mno. Baleke ndo akawa namba 1 ndani ya Simba kwa wale waliofunga mabao walau kuanzia 5 kwenda juu kwa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Anayefuatia sasa ndio utamkuta Fred Michael Kublan kwa 26%. Halafu anayefuatia baada ya hao ni top scorer kwa kufunga mabao mengi katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara ndani ya Simba ni Saido Ndebazonkiza. Saido yeye alimaliza ligi akiwa na mabao 11. Lakini mabao haya 11 aliyafunga vipi? Ni baada ya kucheza mechi, Saido kacheza mechi 26. Kumbuka Baleke cheza mechi 9, Fred Michael Kublan mechi 17. Lakini kwenye hizo mechi 26 Saido akacheza dakika 1815. Sorry. Kwa hiyo alipata muda mwingi zaidi wa kucheza kulinganisha na Fred Michael Kublan, pengine na baadhi ya washambuliaji wengine ndani ya Simba. Katika dakika 1815 Saido alipata nafasi za kufunga 45. Mashuti akapiga 45, yaliyolenga lango yalikuwa 29, akafunga mabao 11. Goals, mabao 11, akatoa assist 3, akichangia mabao 14. Saido akawa ndiye mfungaji bora ndani ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu ulimalizika 2023-24. Lakini ikumbukwe, katika mabao ya 11 aliyofunga Saido, 7 yalitokana na mikwaju ya penalty. Kwa lugha nyingine, pengine labda mchezaji kama Fred Michael Kublan naye ndo angekuwa penalty taker, labda angeongeza idadi ya mabao. Lakini kwa ujumla tu
yeye Sedondi Bazonkiza ukichukua idadi ya mabao aliyofunga 11 katika mashuti 45 aliyopiga ukizidisha kwa 100 tutagundua goals conversion rate za Sedondi Bazonkiza ilikuwa ni 24%. Ndio maana nikasema kwa kubadilisha nafasi kwa mabao, licha ya kwamba Saido nyingi ni penalti, lakini bado hakumfikia Fred Michael Kublan kwa nafasi zilizopatikana, kwa sababu namba moja akawa Baleke kwa 46% nitoka kuielezea, halafu 46% Baleke nilifuta hapa ni 46%, halafu namba mbili Fred Michael Kublan ambaye yeye ni 26% Fred Michael Kublan nilipofuta, halafu Sedondi Bazonkiza yeye ni 24% Sedondi Bazonkiza. Kwa hiyo huyo ndio Fred. Je, hawategi wana Simba hapo, hususan wale ambao walikuwa kitilia shaka? Na kwa kuongezea tu, Pa Omar Jobe ambaye alitua pamoja na Fred Michael Kublan wakati wa usajili wa dirisha dogo, yeye naye alipata nafasi ya kucheza mechi 17 kama Fred Michael Kublan. Yes. Pa Omar Jobe mechi 17 kama Saido, kama Fred Michael Kublan, lakini yeye katika mechi hizo 17 Pa Omar Jobe mechi 17 akacheza kwa dakika 449. Kwenye dakika hizi ni Pa Omar Jobe, mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia, akapiga mashuti 10, mawili yamelenga lango, akafunga bao moja. Kwa hiyo unaweza kuona Fred namna gani yeye alitumia nafasi zaidi. Na ndiye mfungaji bora ligi kuu ya Zambia. Hiyo ndio point to note. Je, Fred hajawatega wana Simba na baadhi ya mashabiki wanaofuatilia mpira wa miguu nchini, hususan katika ligi kuu Tanzania bara, ambao walimchukulia poa wakati anatua. Aendelee kubaki asiendelee kama ni mawazo yao. Hakika jibu wanalo zaidi management ya Simba na benchi la ufundi kwa kuangalia namna ambavyo Fred hucheza, lakini alichodhihirisha ni kwamba akipata wachezeshaji wazuri wenye kasi, bila shaka anaweza akawa na uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.